Chuma cha Safari Tanzania, taratibu kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Hali ya hewa ni nzuri kabisa. Irene Paul, sana. Anthony Abraham, hapa na Misha hapo nimekumbana kushika mkono. No, it's okay. It's okay. Simaindi basi nipe chukua mkono. Chief Hangaya. Chief Kaya. Chief Kaya. Siku nyingine tena jamani. Chief Hangaya. Inspired by Chief Hangaya. Now we have Chief Kaya. Leo umependeza sana. Asante sana. Nimependa sana na ni hapo ya chui sababu inadhani ina symbolize kwamba tunapoenda, ina tafsiri huko tunapoenda. Lakini vile vile ina powerful. You are powerful. Authority. Mamlaka yangu. Na utajiri. Gold is always well accessorizing ule uchief, ile crown ya uchief. Sasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaitwa Chief Hangaya. Sasa na mimi naamini kabisa mimi ni chief, matatizo tu ya dunia. Lakini mimi hapa kabisa mbona kwa hisia sana. Kwa Wameru kwanza jina langu lina symbolize mama wa ukoo. That's the meaning of my name. So I know I'm a chief. Hata jinsi ulivyo tunaonekana. Umekata mama, nataka kukuambia mama wa ukoo. Yaani sio kiba mama, sema ki authority. Yaani ndio nataka kukuambia ni sio mtu wa kuonewa, you know. Hapo ndo kwa mara ya kwanza toka na tunafanya program nyingi, show nyingi. Kwa mara ya kwanza namuona na Kaya macho kama Miriam Makeba. Ushakwambia hiyo kitu? Hapana. Ndio kwenye show. Sasa we're not doing that. Baba unajua wamefanana na yule anaitwa nani yule wa kule Kenya? Nani? Baba amesema. Odinga. Wameshakwambia? Mara nyingi sana. Basi kama ndio hivyo basi na unajua Irene hapana, hatuendi huko leo. Nitakupa lako la jana. Angelina Jolie, yani Angelina Jolie unafanana naye sana. Unajua kuambiwa au tu miwani kidogo tu akuone. Na kuna vitu vingine nashinda kuvisema lakini unafanana naye. Mimi hapa nafanana na Anuari na leo tuko kwenye show. Tunaenda na nani kusini huku. Tunaenda wapi? Katika kasoko ya Ngorongoro. Kwa Ngorongoro. Ushakufika huku hii ni siku yangu ya pili, lakini kwa Ngorongoro. Sijafika Ngorongoro. Mimi sipendi kujipaisha kwenye kitu ambacho sijawahi. To be very honest, Safari Channel ndio sehemu ya kwanza nanipeleka huku tunakoelekea. And I'm so honored. Asante sana kwa kutumia mandate yako. Asante sana. Asante uchifu, umetumia mandate yako kabisa yani. Alafu utajiri wako umenileta. Wewe sio mtu mdogo. Na Kaya. Ngorongoro nzima inakuimba wewe Chief Kai. So nikushukuru na wewe pia, for me it's an experience na nitapata vitu vingi, to be very honest. Yani kuna vitu ambavyo sometimes sisi kama Watanzania hatuwezi kuvi-afford, lakini unakuta ni uoga, sio kwa sababu hatuwezi. Umenielewa? Ni kwa sababu hatujui, je, tunaweza? Na hauwezi kujua bila kupata taarifa. Mimi mmeweza kunisaidia kufika na mimi nawapelekea Watanzania taarifa kwamba hii ni sehemu ambayo inafikika kabisa kwa Mtanzania wa kawaida. Na mambo ambayo tutawaonyesha leo, I am so sure tukiwa na baba hapa, tutakuwa inspired kuja. Tony bwana na uzoefu miaka 30 yupo porini. Sijakosea Tony. Miaka 30 yuko porini. Tunaenda kuona nini huko? Kusema kweli Ngorongoro ni sehemu nzuri na ni mojawapo ya vivutio tunavyovitegemea Tanzania. Kwa sasa hivi ni eneo ambalo liko katika urithi wa dunia. Katika maeneo machache yaliyo katika urithi wa dunia. Ngorongoro jina lake limetokana na mlio utokao na kengele za ng'ombe. Kwa hiyo sasa lile jina ni sio ngiringiri, ni Ngorongoro. Oh my God. Hii ni mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na ni eneo ambao unaweza kuona wanyama kubwa 5 ambao ni faru, simba, yani wale big five wanaonekana kwa eneo. Baba, mimi hao wanyama Tanzania, Dar es Salaam tunatishiwa sana. Wapo lakini nataka nione original. Je, wanaendana nao?
Kusema ukweli, wanyama katika hifadhi mara nyingi huwa hawana changamoto kubwa. Ni kuwapa tu nafasi. Hatuna wanyama kama hao. Yaani hatuna wanyama kama hao. Twende, hatuna wanyama kama hao. Hapana. You're on camera. Leave her alone. Can we go? Twende. Hatuna wanyama kama Dar es Salaam. Tunao na tunatamba nao. Dar es Salaam ndio nyika na wanyama tunao, na nataka niwaone ukweli. Kabla ya kutoka eneo hili, tunakutana na mdau ambaye hatukutegemea kukutana naye. Your name is? My name is Yelena Hanga. Hanga, where are you from? I'm from Russia, Moscow. Oh yeah? Yep. What do you do? I'm a talk show host on Russian television. Isn't that interesting? She is a talk show host. So what kind of people do you bring onto your show? Or what's the... Well, they call me Russian Oprah Winfrey. Oh yeah? Oh wow! We bring all kind of people. We bring celebrities, actors, athletes, politicians, social media activists. So whatever makes people exciting and whatever makes the ratings high. Okay, I'm so happy that we got to meet someone who's within the same industry. This is Irene Paul. Hi. She's a very big actress in Tanzania. Nice meeting you. Thank you. And that's Anwari. He's also a big host in Tanzania. Okay. He actually interviews the president. So Yes. we Yes. have royalty in our president. I know you're half Tanzanian, you're half Russian, and you're very famous there. How do you know that? I know. Oh my God. The last name. The last name. Oh, what's your last name? Hanga. Hanga. My father was Abdullah Qasim Hanga. Yeah. He was Prime Minister of Zanzibar. Oh, I see. Wow. Yeah. So you're very famous there. So I want to know how much you promote Tanzania, because you're very famous. So How much I promote? Yeah. You know, the reason why I'm here now is because I was having dinner with a friend of mine, Russian friend of mine. He's a businessman. And I told him about Tanzania, about the fact that I used to have grandparents here, and that's a beautiful land. And he said, interesting. Yeah. We have to make a group of Russian business people and come here and look for the ghosts of your family. So we made a group of 9 people. 9-10 people, and here we are. We're traveling. We landed in Zanzibar. We looked everything there. Now we came here. From here, we're going back to Zanzibar. We're going to meet Masai. I want to meet Pemba because when I was a kid, in my documents, it was saying that, yeah, I'm Russian, but Pemba. To be very specific. What is this Pemba? Where is it? It's a very interesting tribe in Africa. I never went, tribe, what's that? So we're here to find my roots. Okay. That's good, and I wish you all the best. What are you looking forward to seeing down there? Oh, it's so beautiful here. It's a place to make pictures, it's a place to make films, it's a place just to breathe and think about, you know, and become philosophical. Sure. Okay. Nice to meet you. Thank you. Thank you Thank for you. your Actually, I time. feel your voice. I love your voice. Oh, really? Very strong voice. So will you bring more people next time, please? I will Now that you know about try. Tanzania Well, and you're about to discover more about Pemba. If the Minister of Tourism express an interest, I will surely help. I'll make that happen. I wanted to tell her the same. I wanted to tell her the same. She's the path. I'll make that happen. Right to that. Thank you so much. Thank you so much. Good luck to you too. Thank you. Safari inaanza ya kushuka shimoni. Leo kazi tunayo na Irene Paul. Pundamilia wanategemea sana hawa ndege kwanza kwa sababu wanakula kupe zilizopo na wadudu waliopo ndani yao, na vile vile panapotokea hatari yule ndege huwa anakuwa mwepesi kuweza kuruka na kuona ile hatari haraka. Kwa hiyo ndege, wanyama wengi hawa walao nyasi wanapenda sana ndege kuwa karibu nao kwa sababu ndege huwa wanawasaidia kupunguza vijidudu kupe na vijidudu mbalimbali vilivyo katika miili yao, na vile vile kiulinzi wanawasaidia. Kulia kwetu unaona ni flamingo.
au kwa Kiswahili ni heroe. Hawa ni ndege maji. Na chakula chao kikubwa ni utandu wa kijani pamoja na vijidudu vidogo vinavyokuwa katika haya maziwa, kwa sababu ziwa hili ni ziwa la magadi. Kwa hiyo maziwa ya magadi mara nyingi yanatengeneza utandu wa kijani ambao ndio mmoja wapo ya chakula muhimu kwa flamingo. Kwa hiyo unapenda sana kwenye ziwa lenye magadi. Ziwa ya magadi, sababu katika magadi inakuwa rahisi kutengeneza ule utandu wa kijani ambao ni green algae, ambao ndio chakula chake kikuu flamingo, kiwa pamoja na hizi plankton, yani vijidudu maji wanapata kwenye maji. Baba, kwa hiyo flamingo hawaishi kwenye maji ya kawaida kama hamna nani? Wao wanataka maji yenye kina kifupi na yenye uwezo wa kutengeneza utandu kama vile green algae. Kuna utandu fulani wa kijani unakuwa kwenye maji. Sasa ule ndio moja wapo. Green algae? Green algae. Ndio nasema hivi, ule utandu unakuwa tu unatengeneza hata kwenye miamba ya kawaida. Maji ya magadi yakikaa muda mrefu yanatengeneza kwa wingi na kwa urahisi zaidi kuliko maji ambayo hayana magadi. Kwa hiyo lakini ndio ninachouliza, kwa hiyo wanakaa tu kwenye hayo ya magadi peke yake au hata maji yoyote mradi tu yawe yanatengeneza huo utandu? Flamingo wanapendelea sana maji ya magadi. Na ndio maana unaona wanatembea kati ya Natroni, Makati, Eyasi katika maziwa ya magadi. Sasa baba, huku kuna kuaga na tabia moja, mnyama mmoja anakula mnyama mwingine, si ndio? Ndio. Flamingo wanaliwaga na nani? Flamingo ni hao jamii ya paka wadogo kama nyoka. Paka wadogo. Hawa sevokati, yani jamii ya paka wadogo. Sasa wanaingia kwenye maji kuwatafuta huko? Amna, mara nyingi wanawavizia anapokuwa yuko katika maeneo yenye kina kifupi cha maji. Kwa hiyo simba anaishu nao. Na hata kuna baadhi ya ndege kama tai wanashambulia flamingo. Ndio maana unaona flamingo huwa wapende kuruka mchana. Huwa wakitaka kusafiri wanasafiri usiku. Na hamna nyoka huko ndani? Nyoka kwenye magadi, labda chatu. Na huyu ndege unamuona mwenye miguu membamba anaitwa milonjo. Una milonjo ndio huyu sasa. Huyu stilt. Una milonjo. Jamani, huyu ana milonjo, vimiguu vyembamba. Naambia mtu milonjo anaweza kukutia. Vimiguu vyembamba. Milonjo kumbe. Baba, ni wapi hao? Ndege unaona hapo hao wenye milonjo yao. Uwanjani namba 9, uwanjani namba 10. Wana miguu membamba mirefu kulia kwetu wana. Sasa kwa nini maana ya milonjo ni neno ambalo litokana na nini? Na miguu yao miguu mirefu. Membamba mirefu. Yaani ni lugha gani? Kabila gani? Ndio jina, ndio jina la kutokana na. Baba, Baba umesemaje? Yaani jina hilo amepata kutokana na miguu yake, ile miguu. Ndio nasema ni kabila gani? Huko tutakuwa tutapigwa mawe. Sema tu baba tupone, ni kabila gani? Hapana. Huko naomba Anwar anisaidie. Anwar ni kabila gani milonjo? Milonjo sasa sijui. Sio Wachaga? Hapana, sio Wachaga. Kweli? Wachaga simekuwa unajua wewe. Sio Wachaga. Afu wewe. Nini? Wewe nimekwambia nani? Sina umekaa moshi sana. Milonjo huyu hapa, njoo muone sasa. Milonjo hatari. Ana miguu, yani miguu ni mirefu zaidi hata miguu yani. Mimi natumia milonjo twangu. Lakini I think I love flamingo. Anakutia flamingo. Napenda flamingo sana because flamingo akipanua mabawa hivi wana uzuri mmoja hivi. Pink ile. Pink. Na flamingo mzuri ni dume. Kweli? Eti baba kweli? Katika jamii ya ndege. Katika jamii ya ndege mara nyingi wale ndege yani majogoo ndio wanakuwa wana nani? Tausi. Mvuto ukiangalia ndege wote tausi, hata kuku wa kufuga nyumbani unaona. Swali moja la kizushi, flamingo anakula samaki? Hapana, yeye anakula green algae, hali samaki. Tunapita ukanda wa pundamilia. Irene mzuka unampanda, anatupa michapo ya filamu. Jamani, katika Lion King ambayo is one of the most famous movies niliangalia nikiwa mtoto na nina uhakika hata katika utu uzima. You know, these are things which are legendaries. I don't know. Mnaita nini? Kizungu mnaita legendary. Legendary. King, mama king. Huko hatutakiwi kung'ata ulimi. Anyways, one of the things that still lives until now ni stories ambazo tulizisikia tukiwa watoto na mpaka sasa hivi katika utu uzima zinatengenezwa kwa mandhari ya kisasa, na mwisho wa siku ni content zinazoenda worldwide kila sehemu. Sasa wale ambao waliangalia Lion King, my daddy here, my daddy there, my daddy this, my daddy that, kipindi hicho The Lion King, sasa hivi pia
wametoa Lion King ya kisasa sasa. I think Beyonce yupo. Nauliza timu yangu jamani, Beyonce yupo Yeah. Ile akina Beyonce ile ilivuma hapa juzi kati. Unaambiwa katika moja ya mandhari ambayo ilitumika katika kutengeneza content Ngorongoro ilikuwepo. So proud to be part of a country ambayo imetupeleka hadi nchi za nje. Wa Tanzania tumeshindwa, lakini wenzetu wametoka nje kuja kutangaza Tanzania. Ndio uone ulichonacho na mbali unapokuwa karibu na kanisa ndio uko mbali na Mungu. Yaani tunavivutiwa sisi wenyewe hata tuvitumie. Ila wanatoka watu mbali wanakuja kuvitumia. Tumeshindwa. Can we do something 2025 onwards? Can we do something please? Anyways, nitaendelea kuwaonyesha. Safari Channel bado tunaendelea. Kasoko ya Ngorongoro ni maarufu pia kwa nyati. Lakini hawa sio wale mbogo waliojeruhiwa. Kulia kwetu yupo huyu ni nyati. Nyati au mbogo, hawa ni wanyama ambao wako katika Big Five yani. Ni mnyama mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kujihami na ndio yuko katika kundi la wanyama watano wakubwa. Hao bata mwingine kwa English anaitwa nani? Egyptian geese. Na huyo ndege mwingine anaitwa nani? Anaitwa blacksmith plover. Kwa nini wanakuwa karibu na mbogo? Hawa ni ndege maji, wenyewe husiana na mbogo. Hapa hawa ndege ni ndege wanaokaa kwenye sehemu zenye maji. Ni ndege maji. Wote huyu hapo mbele ambaye anamrukia juu ya mbogo. Yule ni yange au egret. Hawa ni ndege ambao wanakula wadudu walioko katika wanyama. Kama ulivyoona alikuwa kwenye pundamilia, sasa hivi ndege kama yule ile yuko juu ya mbogo wanakula, wanawasaidia kupunguza kupe na wadudu. Na mzee Tony, kama huyu alilala hapa hivi inakuwaje, yani wako wamekaa chini wengi? Hili ni kundi naona, lakini ukiangalia kwa haraka ni kundi kubwa, lakini ni kundi la madume. Ya bachelor. Ni bachelor head ya. Hasa hapo utajuaje yupi mkubwa yupi mdogo? Mara nyingi ni ukubwa wa pembe na ukubwa wa umbo alilokuwa nalo. Na hili ni kundi hatari zaidi. Sasa ni kati ya makundi yaliyotengwa. Hawa wenyewe wanakula kawaida hivyo au ndo anabeua sasa hivi ndo anatafuna? Nani mbogo hawa ni grazers, wanakula, ni wanyama wala nyasi. Ndio. Kwa hiyo hapo anatoa kila alichokula jana. Ndio. Na hapa hawa mara nyingi nyati hawaogopi sana jua kama wanyama wengine. Ndio unaona kama yule mwingine kule anaingia kwenye maji kujaribu kupoza mwili. Yuko wapi? Yuko yule kule anaingia anajizungusha. Hapa katikati ni maji. Ni dimbwi la maji. I thought it's tope. Ni maji, wanaingia vile kuchafua, kujaribu kupoza mwili. Hao wakifanywa nini ndio wana hasira sana? Ni mnyama mwenye kujihami na ni mnyama mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kujihami. Nyati. Ndio, au mbogo. Ana hasira za mbogo. Mbogo mwenyewe ndio huyu. Hao ndio ambao wamefanana na ng'ombe. Ndio. Lakini nyama yao inaliwa. Wanyama wengi hao walao nyasi, nyama zao zinaliwa. Mnaona ile pale anapotushangaa. Mnamuona yule? Nyumbu Yaani ukiambiwa una sura mbaya kama ya nyumbu. Yaani kuna mtu alikuwa anatutukana sisi tunajua. Nyumbu yenyewe. Yaani Bongo Movie wako kama nyumbu yanafuatana. Alikuwa anawatukana sana. I used to hate that thing. Paka sasa hivi namchukia huyu mnyama because of that. Lakini mbona huyu yuko peke yake? Wanasemaga nyumbu wanafuatana kwa magroup. Mbona yuko peke yake? Mara nyingi muda wa kula sengine makundi yanatawanyika. Lakini huwa akiwa peke yake ni hatari zaidi. Kwa hiyo ndo mara nyingi wanategemea kuwa katika makundi makubwa sana ya ulinzi. Eti wanasema katika wanyama wajinga huyu yumo. Hapana, hiyo ni kauli kidogo inabidi irekebishwe. Kwa sababu huyu mnyama ni mnyama mwenye uwezo wa kufanya safari kubwa ndefu mno na huwa hakosei njia na usafiri. Lakini anaenda kwa kiyo, anaenda tu wenzake wanavyoenda na yeye anaenda. Na ukiangalia hana nyumba wala hana makazi, lakini anaweza kalea paka mjukuu porini. Kwa hiyo ile stadi ya kuweza kujilinda ni miongoni ni wanyama ambao labda kumbukumbu inawezekana, lakini akili wanayo. Hana nyumba wala makazi. Lakini anaweza kalea paka mjukuu akiwa porini. Lakini atavutia. Umeona eh? Bwana kuvutia nani Irene? Ananivutia kwenye nini? Mnyama anakuvutia. Sijui kwa kweli, bado sijajua. Mimi sijui wanyama wengi. Unajua ndio sasa hivi ndio naanza kujua wanyama. Huyu hapa mimi nilikuwa sijui. Anaitwa nani? Naona mpaka sasa hivi sijui. Mbogo. Mimi nilikuwa najua huyu hapa ndio anaitwa nini? Nilisema mara kwanza hata majina nimesahau. Au unajua ndo ngiri huyu.
Ngiri sio huyu bwana. Lakini kuna mnyama mwingine anafanana kama ng'ombe, sijui ndio huyu. Hivi mbogo ndo buffalo au mbogo ndo buffalo. Huyu ndo nani mmesema? Huyu ni mbogo, nyati. Huyu ndo nyati. Cape buffalo. Cape. Hivi ni buffalo au buffalo? Buffalo. Buffalo. Hivi ndivyo siku inavyoisha na Irene Paul katika hifadhi ya Ngorongoro. Ilikuwa bonge ya siku.